Maji mkurugenzi wa uhariri katika kampuni ya Royal Media Services, Linus Kekai, amehimiza serikali kupitia Wizara ya Elimu pamoja na wadau wengine wa elimu kuwekeza katika mipango ya kumuinua mtoto wa kiume. Na akizungumza katika hafla ya kutoa zawadi kwa wanafunzi wa shule ya wavulana ya Masi iliyo Mwala, kaunti ya Machakos, Kekai amesema kwamba mtoto wa kiume amesalia nyuma licha ya hatua zilizopigwa katika juhudi za kuwainua watoto wa kike. Na aliungana na uongozi wa shule hiyo na pia kaunti kuwahimiza wavulana kuweka juhudi zaidi na kuwa na ari ya kufaulu maishani. The status of the girl child from the schools to basically protecting the entire path and paving it for girls, a lot of attention was taken to ensure that girls enroll more to schools and also finish their schools. I want to urge that it is time to also now look at the boys, just so that we don't drop in terms of the quality of the man that we have in this country. We have a dream. See the lawyers and legal administrators of this country in the years coming. Among them will be fruits of Masi, the tree of education.